الحمد لله الذي هدانا لهذا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الغني عما سواه المفتقر إليه كل ما عداه ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ندعو إسلام بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى بعد أن أمتكي رحمة كيونغوزي وأمه بنمتوم محمد صلى الله عليه وسلم كما ndugu yangu walivyo nikaribisha hapa huyu sahibi yangu ndo maana nilimwambia kama nataka kuja kuongea na waislamu msikiti huu yani nimejiamini kwa sababu ni rafiki yangu huyu walillahi alhamdu watukufu waislamu ndo mahaba tunatakiwa tupendane kwa ajili ya Allah. Bila kupendana basi ni bure tu mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu, kwa sababu mtume kathibitisha, anasema la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muamini, wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuwa waumini wa kweli mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, hivi ni kujulisheni kitu mkikifanya mtapendana. Akasema afshu salama bainakum, salimianeni nyinyi kwa nyinyi mtapendana. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya kupendana waislamu ni kusalimiana, kuamkuana kwa maamkizi ya Kiislamu. Watukufu wa Islamu, kwa wakati huu mfupi nimeona bora tuzungumzie kifo kidogo, sababu iki kifo ndo kipo, kama si sasa hivi baadaye tutakufa. Au nyi wenzangu bado mpo eh? Hapana, lazima tutakufa. Bora zaidi kuzungumzia kifo kidogo. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizu al-ghafur. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata, yeye Allah ndiye aliyeumba kifo na uhai. Kwa nini? Liyabluwakum, apate kukujaribuni. Ayyukum ahsanu amala, ni nani mmoja wenu au ni yupi katika nyinyi atakayefanya vitendo vyema. Wa huwa al-azizu al-ghafur, na yeye Allah ni mshindi mwenye kusamehe sana. Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa kusamehe, anatujua vizuri, anatujua vizuri udhaifu wetu, kila kitu chetu anakijua, ni msamehevu mno, anatoa msamaha sana, lakini ukitaka msamaha
sio ukae tu Mungu akusamehe, hapana, umuombe msamaha na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kwa hivyo kimatangulizwa kifo kutajwa kabla ya uhai, alladhi khalaqa almauta walhayata, yeye Allah ndiye aliyeumba kifo na uhai. Kaanza kutaja kifo kwanza, kuna ibra. Kifo kimetangulia kabla ya uhai. Ndio maana katika sura ya pili Al-Baqara akatuuliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, japokuwa haituhusu sisi Waislamu, inawahusu makafiri, lakini anakusudia kila mwenye akili timamu anamuuliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mlikuwa mmekufa? Fa ahyakum, akakuisheni, akakupeni uhai. Kwa hivyo bado kifo kimetangulia kabla ya uhai. Hapa unaweza kumuuliza mtu, kama wewe umetoka ganjoni, huioni ganjoni kwa jicho la fikra? Au kama umetoka Tanzania, huioni Tanzania kwa jicho la fikra? Atakwambia naiona. Sasa kule ulikotoka mpaka ukawa hapa duniani unakuona? Hakuna hata mtu mmoja anaweza akajibwa. Sote tutanyamaza. Ina maana tulikuwa maiti, ndio maana hatuna kumbukumbu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mlikuwa mmekufa? Fa ahyakum, akakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha anakufisheni tena. Ina maana baada ya kufa, sasa hivi tukifa tutakuwa na kumbukumbu ya duniani. Hadha huwa almaana. Kwa kuwa kule tulikufa hatuna kumbukumbu, hakuna hata mtu mmoja anakumbuka alikotoka kisha akawa hapa duniani. Lakini ukitoka hapa duniani ukiwa akhera, utakuwa unakumbuka. Na hata wale malaika, kuna malaika special wa habari, wanakuletea habari kule uliko. Kama ulikuwa mtu wa vurugu, basi wale watu wakiwa wanakutaja kwa zile vurugu zako, unaonyeshwa kule kama television. Unaona hawa ulikuwa nao, hawa wanasikitika umeondoka, basi adhabu zinaongezeka. Lakini ukiwa mtu wa kheri pia unaonyeshwa zile kheri ulizokuwa ukizifanya na wale uliokuwa ukishirikiana nao, unaonyeshwa kabisa, unawaona, na kumbukumbu pia ziko. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni tena. Thumma yuhyikum, kisha atakufisheni tena. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwake mtarejeshwa. Mwenyezi Mungu aturejeshe kwa salama inshallah, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Watukufu wa Islam, kifo si balaa. Kwa mtu wa kheri kifo sio balaa, ni neema. Na ndio maana katika hadithu al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia hivi, ma khuliqtum lilfana'i bal khuliqtum lilbaqa'i wa innama tunqaluna min darin ila dar. Ma khuliqtum lilfana', hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika. Bal khuliqtum lilbaqa, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia. Wako watu watabakia milele peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe ndo katika hao inshallah. Na kuna watu watabakia milele motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe katika hao. Ma khuliqtum lilfana, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika. Bal khuliqtum lilbaqa,
bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia milele. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, isipokuwa mnahamishwa tu kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Staili yenyewe ya kuhama ndo ile kutolewa roho, ile ndo staili yenyewe ya kuhama. Tunahamishwa min dari dunia ila dari akhira, lakini namna yenyewe ya kuhamishwa ndo vile lazima utolewe roho. Mwenyezi Mungu ajalie roho zetu zitolewe pole pole inshallah. Ila wanga wanapata tabu. Wanga katika kutolewa roho wanatolewa kwa nguvu sana. Wanga, sikilizeni maneno haya, nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje hapa, hamna hata mmoja mwanga hata. Kwa hivyo ndugu zangu, kifo kinahitaji istiidadi, maandalizi. Ukiwa mtu mwema ndo unakuwa mwenye kujiandaa, ule wema wako ndo maandalizi. Tujiandae kwa ajili ya safari ya akhera, safari ambayo haina shaka ndani yake, lazima tuende. Sisi kule Tanzania tuna majonzi makubwa. Tulikuwa na mzee wetu anaitwa baba wa taifa, baba wa taifa la Tanzania, hayupo sasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwadilifu, unajua kuna watu watatu wanaogopa sana kufa. Kwanza marais wa nchi, pili matajiri, tatu ulama, mashekh. Sio mashekhe wadogo wadogo kama mimi, mashekhe wakubwa wakubwa, wanaogopa sana kufa. Ndio maana tajiri au rais wa nchi akiumwa kidogo tu anaenda Ulaya kutibiwa, anaona hizo hospitali za umu zote hazina maana, hazifai kitu, zitamchelewesha kupona. Lakini kama muda ukifika, hata Ulaya huko huko anatumwa Sayyidi Israel, anakuja huko huko. Aliagizwa Sayyidi Israel aende Uingereza pale Mtakatifu Thomas, ende akamchukue Mwalimu Nyerere. Alipewa amri tu, Israel, hebu nenda kule Uingereza kamchukue Nyerere, niletee hapa. Sayyidi akenda akachukua roho ya Mwalimu akapeleka akhera. Tukaletewa mwili pale tukauaga, mpaka leo miaka sasa zaidi ya 10 kalala kwao Butiama. Almuradi watukufu wa Islamu, Kaabi bin Zuhairi anasema kullu bin untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadibaa mahmulu. Kullu bin untha, kila mtoto wa mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata ikirefuka vipi salama yake, awe mzima miaka mia, awe na mapesa miaka mia, awe na afya, awe na umaarufu, awe na cheo miaka mia, yauman, siku moja tu isiyojulikana, ala alatin hadibaa mahmulu, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Kifo, ndugu zangu Waislamu, mtu atafikia kusema kabisa niachie, nipe muda kidogo, anamwambia Israel, yeye ndo muwakkal malakul maut, anamwambia nipe muda kidogo, na yule naye anamsomea aya, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa,
la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idha jaa ajaluhum, unapofika muda wao kuondoshwa, la yastakhiruna sa'a, hawachelewi saa moja, wala yastaqdimun, wala hawatangulii. Huchelewi wala hutangulii, kwa wakati ja fil wakti, wakati ule ule aloupanga Allah ndo utarudi. Tena watukufu wa Islamu, laiti kama tungekuwa tunakumbuka vizuri kifo, tungekuwa mutawadhi, tungekuwa wanyenyekevu kabisa, wala tusingefanyana ubaya sisi kwa sisi. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Tungekuwa katika watu hao waliowataja Mwenyezi Mungu, wale wanaoyakinisha kuwa watakutana na Mola wao na kwamba wao kwake ni wenye kurejea. Ukijijua tu kuwa wewe utarudi kwa Allah, huwezi kuwa jeuri, unakuwa mpole. Tena wakati mwingine anaweza kukuudhi mtu ukamwomba msamaha yeye, yaani alokuudhi unamwomba msamaha kwa kukumbuka kifo. Lakini kwa watu waliosahau kifo, yaani si kwamba wamesahau kwamba hawajui kuwa watakufa, wanajua, ila wanasogeza muda mbele. Na akisikia mtu kafa anajua, huyo bahati yake mbaya tu, mimi bado nipo. Yeye anajiona bado yupo tu. Ya ayyuhal ghafilu an maulahu unzur bi ayi amalin talqahu ama alimta anna almauta yati musri'an wa an laysa lil insani min ba'di al ajal illa alladhi qaddamahu min al amal. Ya ayyuhal ghafilu an maulahu, ewe uliyeghafilika na Mola wako, undhur bi ayi amalin talqahu, fanya uchunguzi, vitendo gani unafanya upate kuvikuta baada ya kufa. Ama alimta anna almauta yati musri'an, hivi hujajua kwamba kifo kinakuja haraka haraka. Wa an laysa lil insani min ba'di al ajal, na hakuna atakachokuta mwanadamu baada ya muda wake kufika. Illa alladhi qaddamahu min al-amal, isipokuwa kile kile alichokitanguliza katika amali zake. Ulichokitanguliza ndio utakikuta hicho hicho. Mabwana, kuna malaika wawili, kuna munkar na kuna nakir. Hawa lazima roho ya kila mtu waiulize. Utaulizwa shekhe. Japokuwa baadhi ya watu wamezuka, hata kule kwetu Tanzania wapo, wanasema hakuna masala kaburini. Huu ni ukafiri tu shekhe. Lakini lazima uulizwe kaburini, lazima uulizwe. Tena malaika hao wanatisha kwa mtu mbaya, ama kwa mtu mwema walillahi alhamdu, utakuwa katika raha. Wanamuuliza kila mtu shekhe. Sasa zile sauti zao zimefananishwa na sauti ya radi, kama unavyoona radi, unavyosikia ile sauti ya radi, basi ndivyo sauti zao zilivyo. Na wakifumba na kufumbua macho yao hutoka cheche za moto. Ni balaa kubwa, ni hatari, viumbe wa ajabu. Mtu anafikiri maskara kabisa. Utawajibu kweli hao kwa kufundishwa juu ya kabri? Shekhe kakaa na kitabu chake kidogodogo, anakuita alana yatika almalakani almuakkalani bika fala yufziaka wala yurhibaka wala yahulaka,
فإنهما خلق من خلق الله تعالى. فإذا سألاك من ربك فقل الله ربي. شيخ أنا كفنديش أنا كويتا كبيسة جنالك عفو أنا كمبيا ساسايف واتكوجيا ملايكا واويني hao ni watukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wasikubabaishe kwa maumbile yao na nini. Wakikuuliza nani mola wako, sema Allahu Rabbi. Hivyo wewe awa polisi tu kijasho kinakutoka. Malaika wa Mungu utaweza kuwajibu kwa kufundishwa na mzee shekhe wako kweli? Sasa hivi akikufundisha sasa hivi shekhe wako, ndo ushike, ndo ufanye, sio ungoje umekufa uje kuagizwa na shekhe wako pale. E bwana, au malaika wanatisha hivyo? Mfano masjid Shibu hapa, huu msikiti Shibu, aje paka, paka katika hawa paka tunaofuga, asimame hapa kwa imamu aseme ah, Waislamu wa masjidi Shibu ni watu wa kheri kabisa. Yaani mmekaa hapa mnamsikiliza huyu ndugu yenu kutoka Tanzania, nyinyi ni watu wa peponi wote, naomba mikono yenu, nani atakaa? Watu wote watakimbia hapa sasa. Tena wengine waliokuwa washirikina ndo wataanza kuropoka, ah, wale ni majini wa imamu usijidhie. Kila mtu atazungumza lake, heti majini wa imamu anawafuga. Imamu baada ya kufuga mbuzi tupate nyama, atafuga majini bwana? Naam, watukufu wa Islamu, umauti ni haki, almautu haqqun, kifo ni haki, kipo, lazima tutakufa. Lakini ukiwa mtu wa kheri, raha. Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. اللهم اجعلنا منهم يا رب. ان الذين قالوا ربنا الله حقيقه يا ولي ولي وسمى مولا ويتنا الله ثم استقاموا كيشا وكان امسيمامو جوا قولي ياو هيو ربنا الله كلا اللي لو امرش الله ونفعل نا كلا اللي لو كتز الله وناعش ندو استقامه هيو يبقى مشو ومعيشه ياو. Tatanazzalu alaihimul malaika, wakati wa kutolewa roho zao wanateremkiwa na malaika. Malaika wanawaambia la takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Yaani huwezi kuwa na huzuni kwamba unaacha sijui watoto wadogo wadogo nyumbani huku, sijui ukawa na hofu huko ninakokwenda nitafikia wapi. Hakuna matatizo. Tena malaika wanakwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhira, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia. Ilikuwa siri, hatuonani, lakini sasa mnatuona, unawaona live. Ni habari kubwa watukufu wa Islamu, unawaona malaika wanatisha ukiwa mtu mbaya. Tena wanakusomea aya ile katika suratu Qaf, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka alyawma hadid, ulikuwa umeghafilika na jambo hili la kifo, leo tumeondosha mapazia katika vile vifuniko, tumevitoa katika macho yako. Fabasaruka alyawma hadid, leo kuona kwako kumekuwa ni kukubwa, kupana, unaona mbali, unatuona hata sisi, unawaona live malaika.
basi afadhali uwe mtu mwema, utaona katika sura nzuri ya kufurahisha. Lakini ukiwa mtu mbaya, shekhe, ile kuwaona peke yake adhabu, shekhe. Hivyo wewe utoke hapa msikitini uende nyumbani kwako, alafu umkute kiumbe kasimama barazani, anakwambia alhabibi assalamu alaikum, lakini ainahu mashkukatan bituli, macho yake yamepasuliwa kwa urefu. Utakimbia nyumbani kwako, utakimbia, huwezi kuingia ndani, utakimbia, utakimbilia kwingine. Au ni majini tu, shekhe? Jini akija anaweza kuja kama mtu, lakini macho yake yamepasuliwa kwa urefu. Wewe hujazoea kuona watu namna hiyo, wewe umezoea macho ya kawaida haya ya kwetu sisi. Sasa ndo kidume kimekusimamia pale, alhabibi nilikuwa nakusubiri, utakaa wewe? Ah, umbile kama mwanadamu, kasoro ni hapo, hayo macho tu pia atakutoa jasho macho. Akili itakukaa sawa. Sasa seuze malaika watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa hayo, mabalaa ya siku ya kutolewa roho na huko kaburini, na mabalaa ya siku ya kiyama. Lakini ukiwa mtu mwema, nusura inapatikana. Kuwa mtu mwema ndo kama hivyo, watukufu wa Islam. Tumeswali salatul maghrib tena kwa jamaa nyuma ya imamu, halafu tumekaa tunasikiliza kidogo mawaidha, ndo kheri zenyewe, wala si nyingine, ndo hizi hizi. Kuna watu wana akili kama sisi, hawakuja wala hawataki. Naam, hata Makka kule alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Kaaba iko pale, lakini kuna watu hata hawaendi pale. Kwenye miti hakuna wajenzi na kwenye wajenzi hakuna miti, maneno ya Kiswahili ya. Siku moja nimetoka huko mtaa huo niliofikia huko Makka, nimefikiria tu niende Baitullahi al-Haram usiku saa 8 za usiku. Sasa nakwenda, nikafika pale Masjidul Jinni, ule msikiti wa majini. Msikiti ule pale ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomea Qur'ani majini. Kwa hivyo Waislamu wamejenga msikiti unaitwa hivyo hivyo, Masjidul Jinni. Nikamkuta bwana mkubwa mmoja kainama, sura yake sikuiona, niko peke yangu. Nikasema ngoja nimsalimie huyu mzee, kama mtu tutajua, kama sio mtu tutajua hapo hapo. Nikamsogelea, assalamu alaikum. Akanambia waalaikum assalam wa rahmatullah. Hakunitizama wala nini, kainama. Wasiwasi ukanipata, huyu mtu kweli, mbona nitizami? Nikaachana naye mimi, nikaenda zangu Al-Kaaba. Saa nyingine tunawaona umwila, hatuwajui tu. Ndugu zetu wale Waislamu wenzetu, wengine ni Waislamu, sio kama wanavyosema ndugu zetu wa damu kwamba kila jini ni shetani. Hapana, hasha wakalla, Qur'ani haisemi hivyo. Wa anna minna almuslimun wa minna duna dhalik kunna taraika qidada. Wao wenyewe wanatofautisha bwana. Tena Mwenyezi Mungu ndo anatuelewa, kila kitu ni kwa Mungu. Tarajata walatasukasatika inna sakinata la tajri ala nas. Unataka kuokoka, njia zenyewe za uokovu zipitii jahazi, haiwezi kutembea kwenye mchanga, jahazi natembea baharini. Au kama wewe ni mtaalamu sana, chukua gari yako
mkubwa baada ya shirki kuliko mtu akatiwa tonde la pembe uzazi akaliminika katika kifuko cha uzazi na bado si halali yake. Na leo usinifu iko kitu cha mali subhanallah wanauza shida. Mimi kule Dar es Salaam nina gari gari kutembelea moja ukakuchukua uwezo wako kwenda kutengeneza nimeonyesha wale akina mama wanaouza kweli, nimeonyesha rafiki yako kwaalika kuonyesha kiwango nataka kupatanisha na swili kabisa tena nimevaa tanzo la kilele lako wanakuja mamazaa kujusii kore mfano nimesimamisha gari kore mfano wanafanya kujusii nikawambia mwana mimi siko wa kuwa nikawamamonyesha basi wanasoja wanauza shida tena mifaka ni basi daraja mafali wabei kabisa wanataja bei wanauza. Uwani kama indarana ya mshu ukafika kipindi kikumu ukafika kipindi kikumu mshu weka unakisha weta ndenea kwa mbele akamu yaa kwa nakuletea nisi kwa nakusi nakisi awopo mikaku kwa wanda kwa nani hata ukuwa sheshe wa nufati mwezi kwa mfati na juhudi ya dawa ikifanyika imetapata usalama wa kufisa bila kuwafanyia dawa watu wetu wataharibika, kwa sababu ukasia ya mtoto ukimfundisha batili ikamjia wewe atakuwa nayo mpaka nakufa. Mfano wake ni kama vile mtoto anafundishwa tauhidi akawa anayo tauhidi katika nafsi, anajua Allah, hata ukidondosha noti yako ya dhamia ataiokota kusema noti yako utadondosha, lakini kama hana tauhidi ajui kama alam ya anna Allah yara kama alimwambia Abujahili hivi, Abujahili ajui kwa Allah anaona. Sasa hawa kusukuwa Mungu, hawa kumi na Mungu anaona, anaelekea unyana, anakuangalia, ukipita kona kwa kona anatelekiwa kwako. Kwa hiyo tukiwafundisha watu wetu tauhidi ya Mwenyezi Mungu, tutapata watu waaminifu, hata walikuwa na wasiwasi, kitu cha thamani kinaweza kukiweka popote na kikawa salama. Lakini kama tauhidi ya Mwenyezi Mungu haipo katika nafsi zako, chembe ya wasiwasi hakuna maana. Tauhidi ndio inakufundisha mtu kwa Mwenyezi Mungu na madhara ya dhambi na adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hofu ya kwako, lakini kama huna tauhidi huwezi kuwa na hofu yoyote. Unaona mtu kafa kafa, hakuna kufufuka. Wakamchoka
watu wako kadhaa wa Kiislamu kajaza hashish pala alikuja Imam inasema kwamba mwenye kufunga siku moja anapokubali kuwa mmoja wao
anasema ndugu Waislamu,
utapendile kuacha zina, lakini shindwa kuvia ndoa. Katokea kijana mmoja akalala akasa kibao, mimi sijakubali, sijakubali kijana, sijakubali, si sawa sawa. Bora nimefanya mambo kwa simu. Haikweli. Kwa nani? Nambia huu mzima sio sawa. Ila ile mzee kuamrisha watu kufanya vitu. Niliandika kwa sikatu. Kwa sikatu. Mungu umeshasema wanatoka uzima, wanatoka uzima. Usijenge njia katika matatizo ya uzima. Ndio maana alikuja kutoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema aya hiyo, lakini akaibadilisha. Qala Allahu ta'ala wa la taqrabu zina wa la taqrabu al-fahsha. Mungu kasema usikaribie zina, lakini fanyeni. Yaani naleta masahara. Basi katika siku ambayo Mtume alikasirika, hakuna kawasubiri, akamwambia kum la shahadata, simama uelezana, una ushahidi. Asbahta tazamu lquran, umefikia kufanya uzaha kwa kutumia maneno ya Allah quran. Wallahi ma aana bilqurani man istahalla lmaana, akwai kwamba wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam anadiki kiapo chake, walladhi nafsi biyadihi au walladhi nafsu muhammadi biyadihi, lakini sio alisema wallahi ma aana bilqurani man istahalla lmaana, ajaribii lqurani kuhalalisha yakuharamisha. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujifunza hata ukiwa mzee, naweza kusoma kwa vijana kidogo, mwanao, mjukuu wako, sila sikosa. Tunafunza kwa hiyo Qurani. Kuna mtu mzee wake ameingia kwenye shamba la mtu, wameharibu mimea, yule jamaa akawakamata mkosi, kaleta kwa Mtume Daudi, wakati huo ndio anahukumu yeye mama yeye hakuna kitu. Anamwambia mzee Daudi, mbuzi hawa wa fulani wameingia kwenye shamba lako, wanakuambia fanyeni. Anamwambia chukua wewe mbuzi wote, akisomani anakunabii. Mungu anasema kwamba Abraha Suleimani, tukamfahamisha Suleimani kwa kutaka wafanya usiku, akatoka mtalamu kwa unyenyekevu. Baba roho alikumbuka siku Daudi akatoka kwenye kiti akakaa Suleimani. Suleimani akamkumbuka ikiwa hawakusi hawakumoa vile wamekula majani, basi na huyu bwana apate kinachotoka kwa kusi mpaka majani yanachukua yaani apate maziwa ya wale kusi. Majani yameshaota mkataba umeisha. Wakuna ataja wakumawalimu, lakini wote ni wale wa hikma na ilmu na uamuzi mbele. Kwa hiyo mdogo anaweza kuswimu, mkubwa akawa hajaswimu. Unaweza kuwa mkubwa lakini ukawa utuli akawa najua mdogo, si vibaya kusikiliza. Shakoni mkubwa hataki kuelekezwa, hata ukimuita pembeni. Vijana vilivyanza kusoma kuswali hata kaka yako alivyozaliwa samaoni, si hoja hiyo, sio hoja. Mkubwa anaweza kusema mdogo kamuzi, ila tu huyu mdogo anatakiwa afanye itikafu
mzima akikosea asimwelekeze mbele za watu, kwenye skuli, sababu mwalimu anasema nasiha kumitamalaji kufaulika unafiki mtu kwenye kundi la watu kwenye mfereji kitumkuwa akikosea mwite pembeni na skuli utoki kuwe wewe na yeye mwelekeze. Sasa kijana wa leo akiingia yako chako badala hapana sui kina mingi mtatuwa kwa kufu islamu kati mkala na mpambu kutuwa kwa sukuza kwa mchache na kwa ufanya kwa hayo kwa sema kwa kwa mjizu na kufu kwa mjizu na kwa mjizu Thank you.